تنزع الملك ممن تشاء ويتولى الشباب ونفضل لك ولديوة ما يكفي لم يتم لك هذا ولا تشاءون إلا يشاء الله ولا توحيد بلد مكانات هو فضل المونديال لو كيا سنوفل بامزا حتى المونديال لو كيا سنوفل بامزا حتى Sarar sabidi na daka 10 na mfuka redo katika ongare mikaoni ya taarifa habari ya Facebook FM ranzida hunula ya Faransa ni taarifa habari kwa miongoni mwa madeza ipanga madamzi mabai don farki ano dunia wa Adnan Tanshiki kangar joka na mbanzi makshuru wa hensi ya hatu zaidi ya maharubaini ranzi harumishiha yensi ya hatu harmaze nao za miziki bila shaka wandu wenji wavanzi wenji wa hensi ya hatu waonesa omsiba wao juma ompotelewa wa Adnan Tanshik Salim Aliamir ngujojamu wa harmale spalalin jabuko ezitendo za kifujari za mronganyo oana zisa zirenge daraja juu ya makati ya mwiswanu bambi ya madhalimu ikaondwa fudualo juma usijini oana ngwashili yao ye malaho bandi ya domunziani wakati inu ngwajitao harmaze nyumba ye masihu iliende waranganye oana watiti upande wa mpira wa mdu Yusuf Ismail Adolf mhu wa ligi ya mpira ya mdu haraja RS wala ngazi jangu jorongo harmai taarifa habari ya hatuinu nana waja wangu jonesa zefaliki za nyimeni kaundu azitianziani uharima mpira wa mdu wa Komor maksus dele swala ngazi ja nana zeanzi na ikaungu wanizo jumaze mdiyo ikaundu wendao iliwa nikiwa warejeziwa zedhamana zahe mpira wa mdu hadaraja ya taifa ndenda mbao de federation ya mpira wa mdu ngarjoka kwa zimana Yusuf Ismail Adolf harima taarifa habari ya tuinu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa angaza tukufu wa Facebook FM Badruddin Ahmed Bwana ranzida mpari ngamwakili Facebook FM eshekao she Facebook FM Abdullah Abdul Hassan mhu wa Facebook FM emanamo Bedillah wa mshangama Ali Abdul Mkuba nane radio ya Mwajapari FM eze siti mbali na mbali ikao sutanganyiha ibirisha nchi matangazo ya Facebook FM ngatsanganyishi hao nimshukurie ni Juma umstahamilwa ndunge taarifa habari ya taarifa habari ikao yoti kawaida zelera zinu ikao siu rina imazoe ya ukana ndugu sara runa daka mengomeraro ama osikole unusuku masusu ikao ritsaha abonge taarifa habari ya hatu hazila lera mbili ikao rikaza homasiwani ritekeleze ranzido bosabidi kamil lera za humula ya saane ranzida ikumoroni. Adnan Tanshiki hafarikanane dunia usiku wa jana usikole weinu elesi walangazija nana wa Komor wadihi juma omlao wa Adnan Tanshiki mnanzi mashuhur ikao harumishiha harumaze nao za miziki wa harimainsi hatungasina zaidi ya 40 haina yakaanza furahi haina yakaanza upudishoroho bila shaka hakahuishili ya makalma ya njizi yakautolwa na upuliza roho juma almarhum Adnan Tanshiki haula mhonsi nro waheze nao za miziki bila shaka 40 hasomesa wana wenji hasomesa generasio zinji juma eze nao za miziki bandi ya ndusi kuwalewinu harimai madziho ya mrehemloa Adnan Tanshiki ranzida ihumoroni Salim Aliamir mengoni mwa vanzi wa kuba wa hensi ya hatu wakati ka wanyanyasi wa Komor News Ubedillah Mshangama haurambe Oben Rashid ya msuali harmales paralim Salim Aliamir haonesa ukana kabla ya ukana umsiba wansi shaunu msiba wahe binafsi holi horanzi 83 de andisa izenau za miziki daina Adnan Tanshiki na rishidia Salim Aliamir juma umsiba ikaondo ya lonu hompotelewa wa Adnan Tanshiki wanzani ahansi wanzani wahe Komor News assalamu alaikum yunde bati hadisi sina Salim Aliamir ndio karanzido siku jana rilatishiwa ni mananyasi mjomba hatu zuki watu Adnan
Unaweza kufua Facebook FM ngamjo zidi urisami au kanaye mawasiliano imahalanika odo rijunda o ye mawasiliano katsuru hando harima ye connexion kaondo rumiao ye makatiano inde maneka ngarjutsa haze sama za hatu juma wahe ye makali mahauka e connexion kaiti njemando shangar wanisao rimnikeni ye makali maikao do Salim Aliamir yatekeleza juma umpotelewa wahe mwanya nyasi mze wa hatu Adnan Tanshiki ikao hafariki osiku walewe ino harima omji wa Moroni mahalani kao ndio yazalio na resipi Alifanya muziki yake pia akatashara na sisi. Wingi anaona kama tunaona mfanyakazi kibesi kana mambo kaninga ya. Adena mwingi na shughuli za muziki maana za muziki ya Zanzibar. Mbanzi kama basi ni vini kama kwa kauheza chezi na mimi kutondea kana kuhusu hapo na sifuri hizo kutokuzezo katika kuzipa ni ya kutengeneza huko kadesina yeye kalimina yeye kama fundi mfundi kile hiyo tablo shano kati fanya wazi na mungu ya sauti ya mwanzo mzima kabla songefu kaina katuruwa kuna ya sangi anavansi wale walimoni na zoreme elimu kebazi wamreme abo wasani kandwa na madinani wenu shashkali jadishkali kutezisha kazi za muziki kamili mgrinando kaya dinani kwa timu ya preparere fiti ya muziki kama jina ngalena ya kamio na jumani sa muziki kwa bahani ya tenda tibisi ila refiti ya jifanyia hicho matupari kama ngombe ile ya kufanya piano bar Mbianisa uri mapiano barumwana ila kamunga 1987 kwa wazima na kwa prepare separado na kwa pensa mina kwa henda Faransa harumali swala linuilo amane mneka arumwambia ni imakati ya mwiso ya nuweze ajali zahe magari ho mabareni kazituranti uendelea zaidi ya roho mbili hiyo ndio roho kap ronda ruza ikaondozala wa emakati ya mwiso ya harumazelera 48 ikaondeza mwiso zino osiko jana haruma omji wa Nsaweni shababi mzima wa hembude ala wa farikana ne dunia ha ajali nziro ikaojiri haruma omji wa Nsaweni ya sababisha shababu ya farikana ne dunia harima ajali inu emakati dawa wayo upande wao wanyanyasi ikaondwa kurubia uharimai ajali inu ili ndio waonese na utahadharisha na bunge wingi wa maelezo harmali swala linu ndanzida haruma mji wa Nsaweni waangalizi watukufu hamane mne kaonga mzidu ngao angaliza tukufu wa Facebook FM gatuta samaha ushababi wa mji wa Ikoni baadhi ya mashababi wa mji wa Ikoni wataha wajamwe jumaa zitendo ikaondwa kaziwa haundi za kaziwa mashababi wa mji wa Ikoni hao mji wa Ikoni jumaa zempado ikaondo zanzi wa yambokana hari ondwa juhabo trasi wa hundre zempado zirongo wa za unasibisha yokana Colonel Azali Asmani kati mjomwe maharima mji wa Ikoni baadhi ya mashababi wa mjunu wapara watangazaji iliwaji waonese ukana zitendo hamada zinu kajafana na mashababi wa mji wa Ikoni haukana holiho dao eka mji wa Ikoni ngwanzo fanya ndongo uko adutsa tayamasi ushawo jibenu wa mtanana weu iliwadai eza walazimu na holiho de mashababi wa ngone saya ukana mji wa Ikoni hayo mashababi wa Ikoni ngona zimrajina za wahutaji za wahafilisa ikao izode za wahafilisa rahana hanzi hapado na bunge wingi wa maelezo juma baadhi ya mashababi wapara watangazaji iliwaonese ile swala linu Darush Kasim miongoni mwa mashababi wa mji wa Ikoni akafa majadiliano na watangazaji na yatekeleza hena mnaim
Kwezi tengo jitukufu la Mungu wa hii dunia kamili waelewawe na njia yako wao. Salamu alaykum. Mjuri risamihi waangaliza tukufu wa Facebook FM haukana ye mawasiliano mahalanika ondorlio hamande mne kaonga mzijuao yerezo kaiti keturo ha njemando inde manaikao ngaranzao ri lekezero ye mawasiliano haukana yerezo mahalaliyo kaituro ha njemando shangari tsahao iliri mnikeni juma izoikao dozijirio narishirie darushkasi Kwezi tengo jitukufu la ulimwengu wa hii dunia kamili waelewawe la njia yako wao. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh. Hii banu kishababi wa mwishi Juliani Haruna Bavu pia arongo mbili ndio nzima muhimu kushilizia ulimwengu na hisio kama msiwana wa linalao iko ni abaha kama iko ningi na notability ngi na makadri ngi na wazazi ngi na mashababu simongo na mashababu wa mjiuni ya bora mbira njema shababu uzifan ikahujabanu hanongo mbili rijitowe harmanongo zaki nsajaja za kilada rijitowe harumwa ukaha ina muri anzu ya rurimi ya jukasi wana waikoni na simakosia ni namna na nzuru rumilo rijeriteo limiti ukaha ngarijuwao yora puwa ngarijuwao yorulio ngarijuwao ya kona nzureni yago juzirishia proposa wa wararu warongo minhu hata propowewe hari ampoka waikuni wanzi ya tangi ya kmezi kumando kanzar jerjito harumea mferayo kanzar jerjito harumea mferayo kasi waikuni kasina dawada sina onduwenji kasina heri da sina onduwenji kabati ya paro tsatsaya yenda wala la runga mrufu ituma mbia visa jikabomza meka hanza jina mnanjoka kunanza marimanao haukweli jiranzani haukweli awol kanzar jerjitole ukawa ezi amfera zijiriyo hamatataliano harmadozordi mate wanazipando dawa manzi haja ukihama waikuni latide kikoni wakuwana si waikuni kanga ruanao sikardo tatsaya na busina sirula kudia utatsalia kumtuna kwa saunda rende nayi abukutina haki ya ngomhara sikarja parwa na kodor tsona haki sirowania haki na uwatonia na kasikaranza mlia tsoli au kuya ukangarjwa na kushia na juaze de foblonizo ngarjuaze kabitoblonizo na walikanza jihani ukamratsende hafanya pieji alifanya matsatsaliana anzehari bunguwe ndio likazazi pandoni ikiawe ikoni ila dinamna wasuli wa doa na kode za stilo na zipanda ya tside nkodo ya hapa basi harumo mshindano hatuda sina wangu basi harumo nkodo muone za jirikoni ndo harumo mshindano alinsi harumo mshindano ya utama kama ile za jirikoni basi harumo mshindano wa considerewa kama ni koni mkomori ya mwanzo pare garanzo development garanzo zifanya harumo dunia zifanyishie harumo si hatu mjua basi na mashindano ya urekipere parceli za tere za ruhusu toribo hazo basi harumo mshindano hiyo raha karujua kama ngalivo hau kama suluhu mkuu shanga bo mahadisi si mashababi vitu hadi tabaraji kabo makadri na magomano mchi walo hana negociation za ukani parcezi miti za hatu wa hana negociation ukani parcezi za demande parcezi kama hatu na negociation za ukani watilo para harmoni ya yabo sisi mashemeze yao haungarambi yao walo hunu hao walo bonze wajuja wa walale wa wajue masi mtu zote mate wa dole ngazi pando yokabasi mtu shida dole ngamdumbi yakafanya hizo yanza adwanzi shani mjua ikoni dosile kikoni ni maisha ikoni kono kwa duane namna ila walijua hanza jeni mabieni ni ulimwengu
ka ununga balala wangu nchi kapitali na walo dunia nchi wao kufanyao watu wao wafanyanga wazoezi Amanda mnekawari karisabiki rizamti ba harimai taarifa habari ya hatu inu rimwambia ni okana eze ajali zo mavareni kazituranti kuendelea harimai makati ya mwiso yanu mahsusu da harimai eze pare za nyumeni kaondo zafanyishi baina ya aeroport Prince Ibrahim huwasili harimai omji wa mitamihuli mjini osikuwa juzi hawarambe osikuwa jana shababi mzima wahembude habadi hingo ya dunia ajali ikao yijiri harma omji wa nsaweni harma yembude ikao isababisha shababi wei habadingo ye dunia narbunge winji wa maelezo harma ale spalalinu wakati kao ajali nujiri usoni mwanya nyasi ikao ndo akawakurudia wawailida ho la fumu narishi na mjunda ho haruma ale parelalami la nsaweni bavuni mwe kilabu ya mbao mablausurul ngamonao vandu bahani kawe ajali yende na wanisa ajali kao itoa roho yamne mwana ubaliole gari wamba tosha mimblo omjinido maju ikao risari mzihi abaha yinu na mweshezanini mazoferu kaya ava ze ajali ngasimwenda na njeza na sani ilibunguze karano kukoso zamba maribadia roho za wanadamu zinti vandu bahani kawe ajali andisi amonova wanzi wavan anude gendarmerie do ajo kufanya ikosta on sawani hadi savan amonao zetras sahebna zepna amonao zepna dazin abadia tavan hasihi hongamani hun amonao eli letras a wepinenzi mekavo ju epinenzi ma ikaho kamanihun apua zentarajazino monao armo pando unu panwando azali walivyo waka upando van na poto haipua no apua upando wakavan mwanawe poto taila poto ila ikavan mwana apuwa poto habali poto ata ujawanu van mwanawe poto yinu mwonao inu poto ya mwenje ya katuloni mashinwa ikavanu amana mnekawari sabikir mabia ni ajali katuranti uvira jabuko osikuwa juzi shababi mzima waho mji wa mvuni harumai bambao habadingo ya dunia wajau ajali ya gari ikao ijiri waharimwa ilejera la bambao warongizo parao yemazofera sawa nuanduika wandu wapashi yao ya magari haina mndu ya kizama na nero hae yaukana enu jokufa mjotoro hae shawa jau yemazofera wadoelewa yaukana vanu ngwarwa wao jukumu zahe zero za wandu ikao wazibali yao harimai magari na upara gendarmerie ya taifa warenge wainjeze za juhudi zao harimale spalalini sararu haurambe sabili na dakika migomera na nsano itanfa habari ya Facebook FM ngedeli yao amana mnakarmambia na ukana harme taarifa habari hatu ngatoka wa mwijana Yusuf Ismail Adolf mhu wa federation ya mpira ya mduha daraja yahe eligi ya ngazija mhu wa eligi ya ngazija ili yaronese jumaize fikra ikao za nyumeni ikaondo ya ziti ya harma mpira wa mdura nzihanikiwa eze jukumu zahe yeligi inu nana wajau yaonese ze falki za nyumeni ikaondo ziti ya onziani hawa ya ukanangia harmale trengo ila jaula sedali ikaondo atahao warenge ya federation hadaraja ya mpira ya mdu wa Komoro iliba wachindewa barkishe hawa urjua ya ukana waka ya harma zamana zinu roho harmaze dhamana shawa jao ngwaruritse na watahe emara mpira wa mdu wa Komoro wawanike aminifu hao hamara ya bidi ili watanganye uzima hafaida ya historia mdu Usufa Ismail Adolf kangorishiliwa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Maraba menji wa kubali ujibwe maswala maraba menji wa kubali ujibwe maswala ya Facebook FM armai taarifa habari hatinu
sifasmela mhu wa ligi ya mpira ya mdu ya ngazija rijuanza rijue haukana ngaronao ya ukana harmema kati ya mwiso yanu mpira wa mdu wa ngazija urenge daraja inro jina ikao wakomoru kwa taka wazizoea haurambe emara mpira wa komoru wa ngazija mahsusi kwa taka wazizoea ngarinjarma nao ya nyimeni ya teknolojia ya nyimeni ngaronema kati ya mwiso yanu materieli za sofistike materieli kama zibunga nao ne marbitre wahe ulemengu haurambe ne majura ya ulemengu ndogo ikao harumema zamana wabira yabu kwa japaro zifanya haurambe kajaka razizoea rijuanda rijue falki ya nyumenine siasa ya nyumenikao duwaitende harma mpira wa mdu wa ngazija mahsus ndongo ikao ranzi hujayabu wanruenji ngwa shukuria omjo wa hoban bwana presida Sufi Ismail. Ewa maraba menji nafikiri kabati zinji za kwamba tutsiduka involontaire ambani yakaya haina mru ya renga vomana gabidia jilindi yakaya ilazimu ya hukumula he vomana ya irenga donc sirengezi vomana zino Decembre 2018 sha wakati la kandarmu kampani tsirenge mambo za azma na kauzitenkeleza harmai kampani yangu ukaya ikamnyezi Mungu ajalia tsiundu ushinzi silikuwa aminifu ya bunga bo baadhi ya mirongo ikaila dhimuni nifani donc alo na ngarushia osha mawasiliano ya tawa kamera bese unjolekeze kamera hoka mawasiliano ya kamera ya tawa ikangorishilio mhu wa liganga zijango jolekeza kamera hoka mawasiliano ya kamera ya roha wangaza tukufu wa Facebook FM mwanyanyasi presida wa ligi ya mpira ya mdu ya ngazija mawasiliano ya roha ekangorishilio bana presida ekangorishilio hokana ya mawasiliano ya roha yabekangorishilio ngojorudi uri renge harima emirongozi ino hokana mawasiliano ya roha maraba minji wangu za tukufu wa Facebook FM hatari jodo parisa mwanyanyasi mhu wa mpira wa mdu wa ngazija Sufi Ismail holiho ye mawasiliano ya trawa ngarjo utaha rende harma madda inrajina harma taarifa habari hatinu hantarjo utaha ye mhu wa ligi ya ngazija Sufi Ismail Adolf hokana ye mawasiliano ya isa ya trawa besema hala ya liyo ye mawasiliano kayatsi memainde manekao ngarjo parai mwanyasi presida wa ligi ya ngazija Sufi Ismail shata ya judo rejei nam Sufi Ismail ngaona omrongo endelea kwezi baadhi ya zianzima hizo miongoni mwa zianzima hizo rikari kubaliana au rikari tekeleza zianzima ya ukaya ikaru waswili ilazimu lifanye taratibu ya ukaya amwando siege rakaniyo ya ligi kijaka ugungana nezendo kwenda mnazakaya wakaya yabili ya ukaya emarbitri kwa jaka na zenchida mrungu juo idare semachi hende hazima sifle au hazima 4 carton au hazima nguo ya vai hende RC emachi donc ezitabwizo zikaya riono kaka itsi masulaha badabori njia mahadisini dasima partenaire kao maparteneri watu wao ngao baadhi hao kao ngao Ufaransa ngao baadhi hao kao ngao Marekani donc ya ulo Faransa alikubali ananda sina ukaya nguvazo ya equipe regional yatu haina maha pera ya mayo wajao alikubali ananda sina ya ukaya ngujovaze marbitre haina maha mayo mengoshenda stadiri ya entraînement na ya unjio stadi na ya uvaya kamrungu reso wajao nema komisari lazimu wa vazi wakati wajukwenda harma zistadibali na bali sharenge na azma waje au ukaya ya entraîneur ilazimu aina entraîneur wendo wa machi ya shinde ya vayetel ikao gaijo shinda imfadhili dunganene nezenongo nezentsabu namna za lazimu kuzendo hizo alhamdulillah rabbil alamin njema hadisi arwema hadisi yao
sha Mwenyezi Mungu ajalia eze nkulie hizo au emahadisira yafanya rihundu wandu washinda wayankulia ezindu hizo zishindi ziwaswili ze sifflet ze carton ze chrono ze mayo zonti pia ziwaswili donc rikawa na masulaha zijamba mudasha ulio kabaja ka championnat rangu février hata juzi riono masula yakakairere zirensi tsigende zirengwa zirumishiha au zimenye harma ndrumi yokao tsilizo sisi ravumania ko championnat yandisao maudu kambwa benze le 7 yabori ono afdhali yakaya iladhimu harmu mfumo lizitowe ili wende wajipange kate championnat jo andisa rema arbitre rema commissaire rema entraîneur washindi waunde zifa zao watsongeza wanjia rumozeti bana presida suala lundungana na yabo eze ndongo ikao za nyumeni ani siasa nyumeni maitanziani haukanga ronao yakana wakati wa mwiso unu baadhi ya wandu ambao kana eze zamana zinikuwa wenyizo haukana kabla yakana ngao presida wa hediki ya mpira ya mdu yangazija cha utendeuka msabuhaji ukamtezaji harima esport mafsus do mpira wa mdu yaube sengo juo hujua zilatambuikao do akauzia sharmai makati yao makati yanu esport yangazija mafsus ndio harma utulivu na uaminifu na mkonsinro jumaeze ekip habu waralianao na mrikao habiri harima esportin shawan ngomba ukanga bandhi ya wandokarma zamana hizo ikao waka rekama entraîneur rekama joueur waka maze ekipu hizo kwa tsina ila falsafa ya nimeni sasa mshinzi ya nimeni ikaondo waitia ikaonga ronai makati ya mwiso anagarjoja armores pala hilo duwaitia hata umkontino mkubaliwano waheze ekipu abanu watso kipu ishemelezi au kipu mwenye nyayo ilirishidere ile wendo siasa nimeni hata mpira mdaba ulorma utulivu hindi kabati miracle ya mjia mpira mdunga nzo volonté nga byo mria kubali ukaya ngabo bandi za decision kango jozirenga chaze decision zo kazina uchivya wandu akawazoea mazoea mambaji yabo bongo wenza nga bidio wake audace wake na clarity armwa barnamaji donc mimi nsujua miracle nilifanya hivi shaua na Muhammad Ami waumba Muhammad Ami sha sikana huo ni mrojina sikarmo ze dhamana sikaujua kaya ngabo bandi ya mirombo keke jaka wenda ngabo bandi za taratibu kaka zaka njema kaya ngamu kwa mfano arbitre ujua Dar es Salaam fumbuni arwa fumbuni ngujwe machi hisa shaha hazilonziani afanywa taratibu za tsulati mubala EPV ibadiliwa au habongo da hone EPV ndio ibadiliwa shazini ngo hizo tsiolo kaka zina ujwa kana namna hiyo sitsa telefoni za kaya imachirewa ndugu bakibala dakika 5 afanye raporo yae haive shazeni ngo hizo ngabo za tuwajibia si telefoni hizo zijazibwa zimenya ukarjojo uzirumia shakarjazia zimbwana hizo ngari down hizo lirisane ribadili yakaya nduya elewe yakema chirewa raporo ive habuka batsi namna ndo jojo ibadili kabatsi namna ndo jojo ufanya ndogo za tulathimu wajauri tia nziani ni ze kamera kao kartina za nchida zilulaya sha ikema chirewa ye filme wayonsi pia tasowari wakati hale arbitre yore mamdu karto karto le remola nambari 5 shaula ula tablo haulo arma iba komisari yujwanzia nambari 6 manangu rambuo hauambilwa yakay nambari 5 wala ikao mtine karto wema chijoka ujakana hura abungu tino nambari 6 kuna nambari 6 ola nambari 5 ya remwa abujo hure machindwa china bende modern shabu zenuka zeka ende namna za ladhimu shae kamera filme mndugu joona wale yafanye foti dola arbitre au yafanye foti dola komisari ba kajanzi haizaladhimu zanziwa abo igaba joka transparence ikawa jiribaya wajau shamndugu jorambua ya ukaya fulani dateneza libaya manabo ema komisari ema arbitre wala andima les commissions juridictionnelles et comme location appel wajorenge ye video ila wayangalie rambudo mwadakto mwisu wajujweza jiri yao hukuma irengo watsina tambu ndatija dhulumia au tifanywa jao izo baadhi za fikra na ndugu yanga rona bese zijosaidia ili zizie zibalbala za kaudofanyishiha arma baadhi za terrain wala hawa mwananya ulaende arma terrain kaijaka njema watia ndongo za tuladhimu donc izo zonti pia ikamera gejoshi la filme ezi habari zote pia ili ritoe ilirohe arma zitaradu dizinu na ulindia ze nao zibati naza ushindari kingie mhima hiyo
bana president nga muswala ikao loti abelbel haku harma ompira wa mdu mahsus dele swala la hema genro okanga rujokana ye arbitri ikao hamade namne ka huzamba yabo wakujo uroha wende waresema chi harma miji ilohule na kapitali ujo rumilo haku ne madhama na waheze kipuzida okasi uziensha ku harma nti hatu okana ezekip ekango na machi kao yoka Christiel ujo henda mbio watahe endo bi arbitru joka uresa ompira unu ili wendewa mnikebashi shi faida ya avantage au ya unika ya kipila emachinu ebanu armai arbitri kaondo wakuresa dokukane jukumu wanuse mahali ze déplacements kufanyishiha zinuzoka en charge ya helig hawanu wanuoji debrouiller wende harmaze match hakabese yabudabo ele bahashi shilko jonjia ani enamna mko gere zemali kaonde ligo kukanizo okauvumbua msaada mofanya yabo yaborelo kana omsanda maniko wabo pia wote msanda wa mali ikaube harma mali kanga zurmisha harma ligi shawo msanda wa hanyi mazamano anyimeni mwahaja mautsa hezera la sozani ebanu mwende sonro yaeze swarafa zahe ligi yangazija nyinya bije hanyu ikao nyuhinika emarbitro wanu ngendo afanya mikiswa hawane marbitro wanu woto joji debrouiller wende warese machi hanta isababisha wadokorompewa no huzaze machi no jirsema bayar mamichi imarbitri bongo hevenza waheya namna kanga ndo harmazi tsabuzinu si utsahagari ya wendo mitsamihuli ya ubaliwa ya arbitri na komisari wende hatari mwale bavula mitsamihuli wende waresa shabona kubali shida cha shironi ya jukanjema enge arbitri hadu garlahe marbitri adunga garlahe e komisari habali warma garlahe shanga su obliger wati harma gari zima wadungani yabuta so warikaga mahadisi shajo kiri wala wandu wane wa njarma mahadisi sha yotsi ni only wamfikiro wade unuka utsi upande wa marbitri ba sha wade unungo upande wa wandu tsi ukarbitri kajikumbusa enda na mkaya walanga mreso machi fulani ngabion fanya namna fulani sha hata sisi madhamana mrujo utunda ya jue wala wajuka udezinye e wala ujuka oresema chi ya maundo dizonongozila pia abungizwa na wandu wenji wafanyao ize barnamaji sha hizo karna ushidarizi jue humandoni kayavanu mtu fulani haoneha mtu fulani kajaoneha hizo encore une fois harumwaze msabu hawondo mchoshidari one okay wakati machi filme wao yabomdu rambu wakaye mru woi hakaushia upande eza barini hakaushia upande wakati lazi tabuithi gazofanyishia kujujula kaya mru woi haona nadena mtu fulani wa hadisi olewa abo tasawari wa mbwa ngabo ya yode ya ngabo ya vili ya vili sisir jabo jar parse marbitri ze condition kaunizo wakauliwa kasaka udungana no wakati bahindu kamba bititi risana hekias ya hatu risana rienje zambavi zila manye zao za waruhusu wafanyazi karjakina ya ukazila razifanya zo anizoto sha garitsa hao taratibu ndo jina za ushinda riwakinaze ili ujoenda harumansabu ya ileo ya ukaka na ujo orengara likume haura 20 ba ngena mbandu fulani fumvula mali fulani kao ile fumvula mali lo ganjum tosheza ranu ndia yarenge mbandu ya mtu fulani ili yatsongeze wanje baya haruma mji hawaruma bavu au haruma insi doko zembwana hizo pia ngarzendao shahambavi risane ya melureze kondisho zao ili rijojo waswili haruma uzie magendo kao gajiriwa haruma bandi za stadi rijuhanza rejehar masuala wala mbabu ya ukana mja yabo mjamhumbe marbitri kwa jeka uli wamba hindu ya lazimu ika obese ika usababisha mtia barnama jinziani ilimu wasahilishe mwenjeze mbabi juma emishahara ika ondu waliwa baba nu ezemalika ondu mwaka wanjeza zinde zemali za hebi jiaduka na mazama na wakabu hale au zinu mali zindu wa jina hauka mazama na wakabu hale wahanso mshahara huo wakaunika wao ezemalika ondu mwenjeza mbabi wana wizara ya mpira wa mdu haurambi wizara ya sport wahansi bije mahsusu ikaw yinde mko hiswarifu juma omdunga no wa sport hawanu numtapalo hanyu ikaw yinde mkwenda mbio azila mbazama chiskore sheha haujau ili mwende senro wajaha ya bije mahsusu ulikuwa ikiwa ni daula hauriko ikiwa ni mambo fulani no waheya haruma zemsabo zatu waheya periodi kao e periodio kabla nyunjia haruma zemsabo wahamba periodi ya mutation abo fasira burukaya
joueur nguru haruma kipu fulani yenda haruma kipu fulani kanguru haruma kipu yenda haruma kipu fulani yabo ngabo mapesa ikangarunchi hao ngao mitasho kangazulwao ze mitasho hizo skortsongeza rita mapesa ilo ndele fumvwe la mwandu ikao ze mitasho hizo unumwaha riuzu mitasho majana matsanu na 10 na mweja jana matsanu na 10 na mweja abo hiyo shaidadi shay mapesa hao hiyo 5 millions 120,000 ou 100 yao de mapesa ya njia haruma eze mitasho yabo wajau ngabo e participation wakati championnat ndisao ngabo droit ikao haina equipe yoto mfano equipe ya première division ina equipe ya première division iparticipe mweze tsabo gizo 12 yabo haina equipe yabo lazima itowe realize mongo miraro abo jo tsanganya abo zi mongo miraro aruma kipu 12 abo yora lingavi haya ze kipu za daraja ya vili D2 haina equipe yabo yoto izi 20 abo zi 20 hizo ngazina kipu 24 ngabo pool A ikaongizo 12 ngabo pool B ikaongizo 12 abo mapesa yao yo utsanganyiha yaja jarumshiha haruma omwaha wa mpira wa mdu wahaya na namna ndo jina rikoutia mapesa ikao omwaha wabiraula karja shida razifanya wahaya coupe de Comore wahaya coupe de la ligue ikao coupe de Comore hiyo zo ushinda zilichina mapesa itsongeza rendesa ezensabuzo wahaya coupe de la ligue tena ikao yoshida ilichina mapesa hizo ndizo activity ikao zo ulichina mapesa ligue itsongeza rendesa e championnat ataije timu yabo ngabo harama zinjizi jiriwe upande huo maana ngabo ze furniture za enamna rifanya hazi ngabo zikalandiri ka lazima zitolwa ngabo zimbaru mbali na mbali za lazima zifanyishie yabwe mapesa ngarumshi hao yabo waja ngabo marbitri ka ngabo warohenda mwaze machimbali na mbali ni magari ya lazima yawajiriwa ngabo ya ukaya machi haina arbitri ya risamachi yabo lazima yaliwa haina komisari ureso machi yao lazima yaliwa mapesa yao ndi yakulibo wandu wao haruma esizo kamili yabo amtsoni kamfano ani marbitri wao haruma sezo ya mpira yabo ngwali wao takriban 6,250,000 takriban 6,250,000 abogo joelewa yabo yakaya mapesa na uvumbuli yabo aweka kabati swala fanjema yabo mapesa ukana shida yakingie eminyima hiyo dokurjari sana ritia taratibu nziani ili controller ione namna byo shida risamize ata noritsimenya ndongo udusamiza noritsimenya ndongo noze ndongo zen alhamdulillah rabbil alamin arumwe mahamili zenongo razendesa karja kopa mapesa wala karja ona mru pandesha alhamdulillah rabbil alamin mapesa rakanayo rishindi ya rumia haruma zen kurioza lazim bal kazja parojiri rikauto wa ekipu Coupe de Comore irashe hay championnat wa mwale championnat wa nzuani ne yaunde Coupe de Comore yaunde Coupe de Comore adaraja ya ngazija wobo monjema yaunde championnat adaraja ya ngazija wobo monjema shabo huo mimi waliho mide thoma na waheli ya ngazija yabo wondi ambassador wangu ya Kauro haendia ya represent ngazija kaurada na nzuani kaurada na mwali shaika wajibu sisi madhamana wangazija ritowe mapesa mwale fungula mara la kanilo rimnike ili ende yakingie emhima ya kanyo waje harumwe Coupe de Comore kaure wangazija ikao bombo njema ya kaure represente sha volka ka wabili yabwe ze machizo kaure wangazija ritowa baingwa lifuvulotsi jinji sharto wa fungula mali rinika ze ema representa watu ili wakingie emhima ikao ngwa unio yao izo politiki ko kaijaka ya homandoni sheru onu yakaya ezemkulio emali ikao ngaimilikio elikiangazija hiyo ti haima dhamana walu yabo shayo yaho mpira wa mdu yabo haina sujokaya ilazimu shirumshie wandu wa mpira wa mdu hiyo de politiki ronio haina rujokanisho hawena sujokuja ngebidio wandu wa mpira wa mdu iwafai maraba menji president wa heligia ngazija Yusuf Ismail Adolf barona harme makati ya musoyanu ngani jumahenda mbio harma ezisiwa za mali na ngazija na nzuani ilimtsahe jumae kipu ikaonde atendelwa ni sedali ikao hakamu wa federation ya mpira ya mdu ikao makati ya musoyanu si hali abu ngandora gabile ze voti za federation ya mpira mdu ya Comore ndabao de shekosha juu
ngani harmwambie ilimsahe wa Komoro wa renouveler lo aminifika ndo akanike monyasi sedali yakatendea elikin jonza rijue ze barnamaji za nyimeni manahindini watanganyi hadaona sedali ili msahe aminifu wahe hadaraja ya juu ya mpira wa mguu wa Komoro. Mimi sizoni sababu kaya Desembre 2018 ile narenga zidomana zangu zidomana hizo bomgwa evenza hujao tijati kwa sedali wa sidatmani harmwa federation ya mpira wa mguu wa Komoro si shida mimi naye harmwa mezi 6 wana mfukare kidhamana siwono namna ya kaandise mabujilio sione namna ya kaandise federation mimi dhamana wa mpira wa mguu ngazija sha wakati ya Honda na Daina Infantino sinye convention ya ukaya ya onesa ya ukabanu zikule buza Komori pia kabati kule bikao ngaimilikio mapesa kabati kule bikao ngio na sponsoring ikao gaijo shinda ikingi emijima ya lazima na ino ngasi harmai ambao amateurisme donc jo kama sula hanger shindi hundu fuvula mali shindi risaidire kule buizo ili zishile zibasawe harma zenkulio mbali na bali wa lonizo cha Infantino wakubalia na harmo e principio wasinye le katiba daenaye wakati wasinye le katiba hanparange manga hanpara na biakati ngumavuna fulani sharija wakati ya haja rendeo federation rende ritekeleza rikaza mikro abo haja unesa zikule bumbali na bali ukatsendeti ngumavuna fulani tsayao e mavuna yao ngaromba Mwenyezi Mungu kawaswili ria tekeleza haja haina kulebu wakakulebu mongomiraro ngazi janzuani mwali haina kulebu nzima au ikahunda ikivala ya 8000 euros kulebu nzima 8000 euros harumwa saison donc hizo sinongo ikao zikaya donc harumwa upando huu hardi hatsahana stadi kauze stadizo ema expert wahi waja sha ibahati mbi kaja shida njianziani eze problemu zinu za kaya wahansi wa comité de normalisation ya buli suspende wa hata wajoja madhamana wa numen donc tione politiki ya ibalia ni namna rakawelewana ya kaya tasawari engeha kana wakati mwingi ajoshinda yafanye ndongozi nji he transparency yakaniwa abunge tiono ye wajibu ya kaya mndu hamandu wonge bidoni mshangirie mndu hamandu wo ulihonge na vision kaunga joshida ibali football ya Komoro rikebwazima rishangirie rikebwazima rinji harumwe mabavu mbali na bali kao rija mwali kadwe handani rija kufanya tournée hatu redenga zija kufanya tournée hatu banu rizamba banu anunga mimwali ni tamashur ya hatu akanga bo mkombe wa hatu lona Fontaine asina madmwinyi olewa ikaunga sibanu ngarfanyao ezi hazizo ili risane ila politiki la rieneze harma masiwa rieneze harma nsi kamili wandu waelewe ya kai football faida ya football ngabiyo irejee wanachama wa football haina mtu yaunde faida yahe haruma hawa ya amani na unafasia haina mtu ya kinae ne namna football join wajaunga bwe jeune sikanga bidio yankuliwa ngasina plagizi nji kangabo mwali kabungazi janga bonzwani ze plagizi kartuzirumia na ngabo abasainu waja na uzamimeni ya bwao beach soccer ikawa hizo rojo parisa wewe badrunga fikirika ikoni utabuha haruma elebishio hilo bonga benza bjushida lutoy wangu abaino lazima hindini lazima zenchida hizo zitolwa ili wahundire mashueri watsabuhi haruma ziwanza mbali na bali ebitsokerio judo basauha rihunde matala walazim wajushila wagabili wananyao haruma elibavu ndani de oceanje bali haruma dunia kamili donc hizo dezianzi maikao rijuanza resistance shawa jaunge biduri yeneze haruma mabavu mbali na bali ili wandu waelewe ukaya kabatia namna inrojina namna ekipu nationali iliyo ipendezao ngabidio ele picha hilo lienete na haruma masiwa yatu yonsi wandu waelewe karsina namna inrojina itotulika ridunga nene dinamikio ili zenongozi vire hawa ya amani na usalama kama wenzi ngamonjezo swala zima yabo titiabo ngenje numise jinrajina huvumbu ekipu nationali ya Komoro ndongo ikao majuero wa hensi hatu ngwajuzisa maswala menji au kana harma ekipu nationali hatu ekawa ndongwenda obonze bula wa harma majuera harma mafumvu mengo shenda na nukto nsanu harma jana wula wabonze emanu football ya Komoro ngevolio namna je ekale was ekipu nationali ya kamili ngero hao ngabonde hao mru mzima au jora mzima
dia tsabu hao hondani shawaduga wapia ukabonze hawike kabaka hata mzima suala mada benye madhamana ho mpira wa mdunga mwifikiro namna je ndugo ikao abahe nunge dekuraje bamve majuera haukahale wakawazo ya baisha abaho mpira wa mdunga Komoro urenge daraja ya juu urenge daraja international ndugo ikao ngazireje zao majuera wa Komoro bingoni enyi madhamana ho mpira wa mdunga mfikiri yao majuera ikao ndo walio ndani fikra ndini ili washinde waantame falsafa ya juu daraja ya mpira ya mdu ili wake miongoni mwa nyanyao wendo adu akili nzonze fikiri kabatsi ritsambilani ndrabo maana kabatsi namna ingwa jina banu inu ndongo za kinyanyile yani mpira wa hatu unu ngo mnaijana harma ezensi bali na bali wahaya ze centre de formation kwa wangu wapangwa urangudu kitini hao hata onji harma zele koni bali na bali watsahe jeune kangwa unawaka emruwe namna ra mpira kujushida basa we namna fulani emruwo hadungu harma ze mkuliza hata wasu unu tside namna hiyo ejure namna ya huwao valangu nge nyuma zahanguro haunga ikoni nguro ani gujuka hula jiresi zo mpira wahe yatsabo mpira wahe makaratasi hata yaje mpira wa maana wanduko jomu identifier partir ya bala ya njia harma equipe ekangu njo equipe irao deuxième division haungu njo ma equipe ya première division hau ya troisième division yabo ndo wakati joueur yaone hao shabala ngabondo ngozi njika umadoni ula kajazi parisa ya joshinda ya kingi emhima yu abasane barnama jiunga byo chilwanziani karna ujushida ruwaswila rumadaraja mandayo ikakartina se centre de formation ala dimuri pange wanadamu wao wajo waswili ikakartina experts na walazi mwajo identifier armaze école mbali na bali ya kaleongo waenda umoroni wa identify wanazijana waenda yukoni identify wanazijana wanjarme mabavu pia waje fomboni waje mtsamu waje ainsi de suite wa identify wao wandi watsanganywa bazima wa forme ya wakati o de joshida ribasa uwe esport joshida riparise produit kao ge joshinda irbali harma ezenao za nyumeni kanga zenda wabasani shartsala sambilani rabo ze condition lonizo yakaya mru gwendo hende hafanya le josholahe walewa hali bomtsana bala hahisa ge hajo jajafanya entraînement batsina kangi na wandu wa mkingi yao abasenu dezengo zonze tizinjenziani wandu recruitment entraîneur ili wasane wa eduke wandu wawende ambabi ambabi shayi mndugu ndio kange mndugu hazi nge formewa yabo bongo ebenza yabo wakati mshashi ya joshida ya rumishie shawa he politiki nge biduri yandise rangu wanazijana watiti wandise utartibishiwa hata wajowaswili amfikiria ukanga ndo parisa imevuna kaunderi ya utajia ukamwe hasuala la mwiso bwana president Yusuf Ismail Adolfo iliri uchililie bema siunga menji iho moroni ngasina satsa nu iho moroni huzuzukuru ndro yabo ya ukana harima mdungano wao udaona Sedali Sedathman wakati kaunde yakanaze za manaza mpira wa mdu wa Komoro muyeneza eze club pia zahe Komoro za daraja ya handani haina club yao ikaurenga milioni 4 mapesa ya Komoro msaada ikao utsawa obonze utola ni madhamana ikao wahafiri hano mpira wa mdu ndogo ikao ranzi yensi hatu yandisa hawinji harma FIFA ezekipizo kazi aparo hundra omsanda wo harma emadhamana ikao wakayabo ibebanu zemalizinu ikao mwaka uzinika zinu malikao zikao jogotolwa wakati emadhamana wahandani wakayabo au banzinka jaka utola ezinu yinde mwazitaha ebanu efaida ya FIFA ikao zemaliza FIFA ikao zotola zinikiwa eze club haurambe ezenti ziliona mkataba daone FIFA zinuzo kadara jahindi haukaze mali mwazitoa juzi Sedali Sedathman yazitoa juzi Karjaparo ezekipu za Komoro kwa Japaro nikiwa milioni 4 ndio kinyume wondo wakutoa wanike federation ebanze mali zinu zikao janamna cha ukarielewa yokana emana beseze mali zinu za slow nyizo na boka mpira wa mdu eze dhamana zinikiwa owenyizo haukana wewe hukajue rangi uko joke dhamana ya bongo juo emahoza ya majuera Sedali Sedathman haka msabuhaji ngiaka ujarenge dhamana zinu ya bobe sebahe ngujuo emahoza ikandu ya zienshina namna kwa magungunu ujanzare leo zemali zinu mali za dohuja wakabwa kwa ujofanya zinu wa China haubanu inda ila bahati ya hani hawa yaukana zijwa owenyizo upande huo amfikiri nsina ushida nijibulie wandu na tsukaya mitija 2018 amjuhambia hizo mimi na zienshi aka eze mali zikauja ukazijaka kauja amfikiri ngo jomre bahati ya uhoji wanadamu wao maana ijokiri ya ukaharmai kampani
ngabo wenji makandida wenji kagwa juhenda ina mrujo uziswali swala ya jibu kiasi ya jushi nsina ushida ni ujibu akaimalize malizo kauja ukanja au kanja kama mwezi swarafu shaizo njoone samjonesa zemalizinu zija sababu ndio zemalizinu zija sababu uonesa kasi dali akauro mpira harambua yakaya zinchida za malizilo na zikulu zatu kazuto shizi yabo yonde miji yode mabavu ndo wasaidia uze zen kabati masponsor wala dhimu doko afanye projet hende haidafi ikubaliwa hanikwe mapesa yao ya distribute la zikulu bombali na mbali ikawa harumwe projet hiyo hakaronesa yabo yakaya hata na wasaidie izi klubu za D2 na district nane zeli gilizi shinde zikingie amande subvention yo waonesa wikao sikari parisa shazo ujaheze activite za ligi hata ze taratibu zonti pia sha zika ya convention hiyo yoyo urenga wakati yabonge wasinye nye kabarura ya ze club d'elite zinikuwa mapesa yao Jordini ukazize kaya hizo zija zirumishia ze club hizo zinikiwa club Mongomira nimbrani kwa mapesa yao shajuzi waja mapesa kao sikame kwa mwandu wakautoa ze shekizo waja mapesa $500,000 za dola ne FIFA kawajua ya kaya rangu Fevrier hata huja September kawajarwa championa yabo kawajarwa championa boze kule buzitabi yabo emarbitre wakoza parce que wakana na namna wakaufanya unranchida za mali warumia abonge wabeha yefo hiyo ili jaisaidie eze kule bikao zimpacte wane ne COVID-19 abwe mape $500,000 hiyo ikarepartise waka haina klubu ya D1 ikahunda $300,000 klubu ya D2 ikahunda $200,000 klubu ya D3 ikahunda $1,400 arbitre wa jau haina arbitre international akahunda $200. Donc idungu ne makomisari na zonti pia mapesa yao yonti pia ya distribuelwa ya vira wa harmaze konti mbali na mbali irejei magomana wa mpira wa mdu neze kulebu ili warumie zindumio za lazima hiyo de namna sisi ruonao ya kaya mpira wa mdunga ujoba sau mapesa destiny wa yarumishia harme football de jeune yarumishia football de jeune ya lazima yarumishia harmo wanawashe ya lazima yarumishia harmo ndumi ya zindwa jina yarumishia harmo zindumio hizo sha mapesa ya tirumishia harmo zindumio kaka jaladhi donc ngaromba Mwenyezi Mungu ya ukaze ngo hizo rizidunge hata riziwasilishe kama benze kama Mwenyezi Mungu kubalia niko aminifu wa Komora mpira wa mdu risane barnamaji hiyo ritartibishe zende haundo insha Allah taala. Hasuala la mwiso president Yusuf Ismail Adolf yemi message haurande ye kridalarmu ikaondwa Johanza uipare juma ya wizara ya sulihana nespor mahsusa wakale de wizara ya hani ikaondo koshana nespor juma umkingi yono mtunioshuno na umnika nimbinga hafaida ya ushinda mdungi ya zejudi mloni hizo ya ugasaua espori ya mdu mahsusi ikaondo maitende ya hindini ye message ikaondo wa jopara harima ze club za Komor hau harumwe miji hatu ikao dunga wa ideo esporinu wajopara ze club ili warenuvele ulo aminifuani jumaza za manaika kaomba nga mzita hao hafaida ya ushinda msahilishe enamna manzo mda sawe espori ya mdu hindini bana Yusuf Ismail amfikiria ukaya hao ndongo nchashi amfikiria ukaya wanu mru kalamwa mru hashiri shamdula mwamrulo mriasiwa zikulebu mbali na mbali amfikiri wazienshi zikulebu hizo zienshi ngabukulebu za tarehe zilona mahakume zilona ma20 zilona mahamungo mitano wanshi waone namna mpira wakahurata wasulile huko yabunga mfikiria ukaya kabati wafumatsu eni akauona upezo wa matsu nele picha ni namna zeno za kawaida amfikiriwa kana uja yambili wa tabiri tukayo duone sa yakaya abanuze ngo zinu lino tifungula mrumzi masonti pia ina mbuga bidele ya Rome na ijibo ya wahe ili zengo zinu zibasau yabonge mimi zonjo wone saze kulebo haina mru na renkwa zitso yaone endo biujo mfai endo via muonawe yakagujoshinda yakingie zengo zinu endo vi yajoshida mnikeo aminifwa ili barnamaji ni shilingi nziani sisi lione saze barnamaji za tungarjarme babavu rehashirisho wandu rewaonesa riwonesa daraja fulani ekar waswili tasawari ngarjoshida rifanye mjumwazi ekale woti shindi dhamana waligi sedeti wono ma partenaire rihundu mayori rihundu ndongo zinji zaunike marbitri zaunike wandonzi pia ili espori basauwe yabonga aminya ukaya ekati waswila mwe federation yabonga ndongo zindi njoshida nizifanye
maraba menji sufasmail mhu wahiligi angazi jabu wakubali wajibu maswala ya Facebook FM garu shukri yao wakubali wajibu maswala na hombela bahati njema Jumaa ikipika au ndumwa itendea Jumaa ikipika au ndumwa itendea haruma eze dhamana hizo yakuna rushukuri yao kwezi bwana Yusufa Ismail watikubali kwa Adolf Ranzida himo Komor Facebook FM ngai rushukuri yao Jumaa ele swala hili maraba menji waangaliza tukufu wa Facebook FM sararu na daka 12 wakati kao yote kawaida hudunga taarifa habari hanyu shahaba nundi kaza kifu ya taarifa habari ya Facebook FM taarifa habari kao miongoni mwa madaika ndo za kaza ipanga Yusufa Ismail Ranzida himo mwali nge Jumaa ulitaha lakini risa rikatra ya mawasiliano hakana taarifa habari hatu yisa wasuli akhira ya hayo hakuna rushukuri yao garjota harupa harma wakati mbaji na kwezi bana rais wa hili kiangazija ilirjere na nuwe Jumaa barnamaji kao ndomlonizo abonge namkubali zentosa za mudiru wa Facebook FM Abdallah Abdul Hassan imana Ubedillah wa Mshangama Ali Abdul Kuba nane mwana Masaidi kaundulo harma zereji akauruhusu riparise yemhu wa hili kiangazija ilirke dasina emasuya lewenu tarfabari kama miongoni mwa madeka kazipanga adinani tanshika habadingo dunia emasuya jana na hawasulishiwa harma makazi ya mwiso ya harma omji wa Moroni osikolo inu iyo maguju Salim Aliamir harongo harma taarifa habari ya tunu ikao mbanzi miongoni mwa banzi wa Komoro aminia ukana wala tishiwa ninguzo ze ajali za magari kasuranti udunga harma ezenzia mahsusi de mabare ya lami ya mengi ikaondo yatira uharimwa yensi ya hatu ya makatianu lera miongoni 8 mashababi waidi wa yensi ya hatu wabadingo ya dunia harma ajali ya magari ranzida hiyo paren jabu kwa mashababi ya mjiwa ikoni wapara watangazaji iliwaje wahane le padambi ikaondo wanzua kazi lwalo harma manzishi kaondo yanzi hao harma zempado ya unasibisha hari mkinisha ukana rais Colonel Lazala Asmani katsi harma mjome harma omjiunu mashababi wa mjiwa ikoni waone sayokana waikoni kwa dua na hizani shau wana mtana na wewe na ikango waona wanzua fanya harma yonzi wewe duba mtana na wewe ili wandoende waone shau kwa dua mba okadoenda masihu akaholiho ndao nde masihu kainono abonge banda kazo kife taarifa habari hatu ngari mshukuri yao ni Badruddin Amid Banara ntida hono Ulaya Faransa ninga mwakili ye Facebook FM wadu zatu ikaondo ajunrao harima obozuda matari ngarwa bushiria o masiumema hokangara aminia kana ngardungao jana hajana ndo bozuda matari ranzida hiyo mjini iko ningarwa shukuri yao eze jamaa pia salam asantu namdur samihi Mike Prince ilapo kimura ka Hamza Yokaya na utalibana hata mambo hambari sio bakala hata na usimu hata na usimu ya yondi kan kufanya mbambi hayi ulo mama ndio waende training kwa siku ya Komoro eze jamaa pia salamu ngarimbushirao ni masumema ahsantum